Habari za saizi. Kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea Tanzania. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na mada isemayo viumbe hai. Kwa kwanza mada viumbe hai. Viumbe hai ni vitu vyote vyenye uhai. Ninapozungumzia viumbe hai ni vitu vyote ambavyo vina uhai. Au tunasema kuwa viumbe hai ni vitu vyote vinavyoonyesha tabia na sifa zote za uhai kwa kiumbe. Mfano kwa viumbe hao ni kama bakteria, mimea, wanyama na kadhalika. Vile vile viumbe hai huweza kuwa na sifa mbalimbali. Kwa kuangalia hapa sifa za viumbe hai, viumbe hai huwa na sifa kuu saba ambazo ni: moja, kula. Ili kiumbe hai kuweza kuishi lazima kuweza kupata chakula na kuweza kula. Kula, viumbe hai wanapopata chakula na kula huwasaidia katika kukua na kupata nguvu. Viumbe hai wanapokuwa wanakula chakula, chakula kile kiweza kuwasaidia kuweza kupata nguvu na kuweza kukua. Tuseme mfano wanyama. Wanyama hupata chakula wanategemea mazingira au mimea kuweza kupata chakula. Na wanyama wengine hutegemea wanyama wenzao ili kuweza kupatia chakula. Lakini tunapozungumzia mimea, mimea wenyewe wana uwezo wa kujitafutia chakula, kujitengenezea chakula wenyewe kupitia usanishaji chakula. Wanatengeneza chakula ambacho kinasaidia wenyewe katika kukua kutoka sehemu moja kwenda zingine. Kwa mfano hapo kwa unapanda mbegu au unatisha miti. Ili iweze kukua lazima pate chakula, jitengeneze chakula chake ambacho kitaisaidia kukua kutoka sehemu ile ya mbegu au miche na kuweza kuwa mmea mkubwa. Na hivyo hivyo ndio kwa wanyama pia. Sifa nyingine ni kupumua. Naposema kupumua, kupumua ni kitendo cha kuvuta hewa ndani na kuitoa nje ya mwili wa kiumbe hai. Kupumua ni kitendo cha kuvuta na kutoa hewa nje kutoka katika mwili wa kiumbe hai. Wanyama hupumua kupitia, wanyama huweza kupumua kwa kutoa gesi ya carbon dioxide na kuweza kuingiza gesi ya oxygen ndani ya mwili. Na kwa mimea, mimea wenyewe huweza kupumua kwa kuvuta hewa ya carbon dioxide kutoka kwa wanyama na kuweza kutoa hewa ya oxygen ambayo wanyama wenyewe hupokea na kutumia katika upumuaji. Vile vile sifa ya tatu ni kuitikia vichocheo. Wanyama au tuseme viumbe hai huitikia vichocheo. Viumbe hai huitikia vichocheo kutoka ndani na nje ya mwili. Mfano vichocheo ni mwanga na joto. Viumbe hai wote wanaweza kuitikia vichocheo. Mfano wa vichocheo ni mwanga na joto. Mimea huweza kuitikia vichocheo kupitia mizizi, majani, maua au shina. Vile vile wanyama huitikia vichocheo kupitia milango ya fahamu. Milango ya fahamu ni kama vile pua, ulimi, ngozi, macho na kadhalika. Sifa nyingine ya nne ni kujongea. Viumbe hai wote wana sifa ya kujongea, si mnyama wala mimea. Kwa kujengea ni kitendo cha kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine au kwa kubadili mwelekeo. Mfano mimea hujongea kupitia shina, mmea hujongea kufuata mwanga na mizizi kufuata maji. Ninapozungumzia kujongea ni kitendo cha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine au kwa kubadilisha mwelekeo. Mfano hapa tunaweza kuona wanyama. Wanyama wenyewe huweza kujongea kwa njia ya kutembea, kukimbia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani tunapozungumzia mimea, mimea yenyewe haina uwezo wa kujongea kutoka sehemu moja kuweza kutembea au kukimbia. Ila wanyama wenyewe wanaweza kujongea kwa kupitia shina. Shina huweza kujongea kwa kufuata mwanga wa jua na mizizi kujongea kwenda chini ya ardhi ili kutafuta maji. Hivyo ndivyo mimea huweza kujongea, ni tofauti na wanyama wanavyojongea. Sifa nyingine ya viumbe hai ni kuzaliana. Kuzaliana huweza kusaidia
kuongeza idadi ya viumbe hai. Viumbe hai anapokuwa nazaliana inawasaidia kuongeza idadi. Tuseme kwa mfano, kunapokuwa na tuseme mfano binadamu, baba na mama. Ili kuweza kuongeza idadi ya familia yao lazima watazaliana. Na kuweza kuongeza watoto ambao wataweza kuongeza idadi ya familia yao. Hapo kwa tunaona mfano wa nyama, kuzaliana, kuzaliana kwa kuzaa watoto au kutaga mayai. Na mimea uzaliana kwa kuotesha mbegu au mashina na vipandikizi. Wanyama, tunaona kwa wanyama wenyewe wana uwezo wa kuzaliana kwa kutaga mayai au kuzaa watoto. Kuna aina mbalimbali za wanyama ambao wengine wana uwezo wa kuzaa na wengine kutaga mayai. Mfano binadamu hatagi mayai, yeye anazaa moja kwa moja. Na kuna nyama wengine mfano nyoka, yeye hutaga mayai na kuweza kutotoa na kupata watoto. Lakini kwa mimea yenyewe inazaliana kwa kupanda mbegu, vipandikizi au mashina. Ndio ambapo mimea huweza kuzaliana. Sifa nyingine, kutoa taka mwili. Taka mwili hutolewa kwa njia ya hewa na maji maji. Taka mwili hutolewa kwa njia ya hewa na maji maji. Mimea huweza kutoa taka mwili kwa njia ya gesi, maji au tovu. Kama tunajua kuna mimea mingine ambayo hutoa utovu. Walipokuwa hutoa ule utovu, ndiyo wanapotoa taka mwili kutoka kwenye kwenye shina zao au mmea huo. Pia mmea huweza kutoa maji. Mara nyingi unapokuta wakati wa asubuhi au ukachukua mfuko na kufunga katika jani la mmea na kuliacha kwa siku mbili au siku kadhaa, lazima utakuta kwenye ule mfuko kuna maji. Kwa ile ndio taka mwili ambayo mmea huitoa kutoka kupitia majani na kwa njia ya maji. Pia hutoa taka mwili kwa njia ya gesi. Mfano gesi ya carbon dioxide, mmea haitumii gesi ya oxygen. Make unapojua kwamba gesi ya oxygen inatumiwa na wanyama na si mimea. Kwa hiyo unapokuwa unatoka unatoa ile gesi ya oxygen, pale unakuwa unatoa taka mwili. Pia tukiangalia kwa wanyama, wanatoa taka mwili kwa njia ya kupumua, maji maji. Mfano wanyama waweza kutoa taka mwili kwa njia ya maji kwa kukojoa au kutokwa jasho, ambao maji maji hile huwa na chumvi chumvi. Kwa ile chumvi inakuwa ni taka mwili ambayo inatolewa kwa njia ya mkojo na jasho. Pia waweza kutoa taka mwili kwa njia ya kupumua. Sifa nyingine ya viumbe hai ni kukua. Kukua ni kitendo cha kuongezeka kwa uzito, ukubwa na umbo la seli. Viumbe hai hukua kwa kuongezeka kimo na uzani. Kukua. Viumbe huweza kuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Chukulia mfano mimea. Mimea tunapokuwa tunatosha mbegu au mashina, tunategemea kuwa utakuwa kutoka katika ile hatua ya mbegu au shina na kuweza kuwa mmea mkubwa. Kwa pale tunapata sifa mojawapo ya viumbe hai kuwa inaweza kukua. Maana itabakia pale pale ulipopanda kama mbegu, lazima itaota toka hatua ya mbegu na kuweza kuwa mmea mkubwa. Ndio vile vile kwa wanyama pia. Wanyama na upata kwa wanyama kuzaliana. Sifa mojawapo. Na unapokuwa unazaa watoto, wale watoto ili kuweza kukua na nyanya kuanza kuwa kutoka katika hatua ile ya utoto na wao katika hatua ya utu uzima au kubwa, lazima wakue. Baada ya hapo, baada ya kuona sifa zote kuu saba za viumbe hai, tutaangalia makundi ya viumbe hai. Katika viumbe hai tuna makundi makuu mawili katika mazingira yetu, ambao kundi la kwanza ni kundi la mimea na la pili wanyama. Kwa kuangalia kundi la wanyama, hujumuisha viumbe mbalimbali ambao wanapatikana katika mazingira. Mfano wa viumbe hao ni kama vile minyoo, sisimizi, mbu, mbwa, samaki,
na wanyama wengine wengi ambao wanapatikana katika mazingira yetu. Tunaendelea na mada yetu ya viumbe hai na tunaenda kipengele cha makundi ya viumbe hai. Viumbe hai tumeweza kuona kuwa wamegawanyika katika makundi makuu mawili kutoka katika mazingira, ambapo kundi la kwanza ni kundi la mimea na la pili kundi la wanyama. Kundi la wanyama hujumuisha viumbe mbalimbali kama vile minyoo, sisimizi, mbu, mbwa, binadamu na wanyama wengine wanaopatikana katika mazingira. Kundi la mimea hujumuisha viumbe ambao wanatofautiana kimaumbile, njia za uzazi na makazi. Mfano, mchungwa, maharage na nyasi huwa katika kundi moja la mimea. Makundi haya ya wanyama na mimea yamegawanyika katika makundi madogo madogo yenye sifa zinazofanana. Makundi ya mimea. Katika makundi ya mimea yamegawanyika katika sehemu kuu mbili, na hapa tutaweza kuangalia kundi la mimea inayotoa maua na mimea isiyotoa maua. Japokuwa mimea imegawanyika katika makundi manne, lakini hapa tutaweza kuangalia makundi mawili ya mimea, ambayo ni mimea inayotoa maua na mimea isiyotoa maua. Tukianza na mimea inayotoa maua, hii ni aina ya mimea ambayo huwa ndiyo sehemu kuu ya uzazi. Mimea inayotoa maua ni mimea ambayo huwa ndio huwa sehemu kuu ya uzazi, na mfano mimea hii ni kama michungwa, miembe, sababu hutoa maua. Wakati kuzaliana lazima itoe maua, na ile maua ndio ambayo inaweza kukua na kuweza kuwa tunda. Pia katika kundi hili la mimea inayotoa maua, huwa hubadilika kuwa tunda, na ndani ya tunda mbegu hukua na kukomaa. Kama nilivyoelezea mwanzoni, katika aina hii ya mimea inayotoa maua, baada ya kuwa ua lishatoka, ua lile huweza kubadilika na kuwa tunda, na ndani ya tunda huwa na mbegu, ambayo mbegu hile huweza kukomaa na baada ya kukomaa inaweza kutumika tena kuweza kupandikiza na kuweza kutoa mmea mwingine. Mfano wa mimea hiyo ni kama ngano, maharage, miembe, michungwa na mimea mingine mingi. Pia tunaweza kuangalia matumizi ya mimea inayotoa maua. Mimea inayotoa maua hutumika kama chakula. Kama tuone pale, maharage, miembe, yote hii hutumika kama chakula ambayo husaidia wanyama kuweza kutumia kama chakula na kuweza kujiongezea nguvu katika miili yao. Pia hutumika kama dawa. Kuna aina nyingine ya mimea ambayo inatoa maua hutumika kama dawa, ambao wengine waweza kutumia maua yale kama dawa, au mmea wenyewe kupitia matawi yake kuweza kuitumia kama dawa. Pia matumizi nyingine ni hutumika kama kuni. Mmea unaotoa maua pia unaweza kutumika kama kuni. Hii ni baada ya ule mmea kuweza kukauka na kuweza kutumika kama kuni katika shughuli mbalimbali kwenye mazingira. Nyingine hutumika kama makazi ya wanyama. Mimea mingine pia, mimea inayotoa maua pia huweza kutumika kama makazi ya wanyama. Mfano ya wanyama hao, nyoka. Kuna nyoka wengine ambao hukaa juu ya miti na pia sisimizi. Unakuta majenga ya miti au na vile vile nyuki huweza kutumia mimea hiyo kama sehemu ya makazi.
makundi ya mimea inayotoa maua. Baada kuangalia matumizi ya mimea inayotoa maua, sasa tunapoangalia makundi ya mimea inayotoa maua. Mimea inayotoa maua imeweza kuganyika katika makundi makuu mawili, ambayo ni kundi la monocotyledon na kundi la dicotyledon. Tukianza na kundi la monocotyledon, hii ni mimea ambayo hutokana na mbegu ambazo zina gala au cotyledon moja. Monocotyledon ni mimea ambayo hutokana na cotyledon moja au tunaweza kusema hutokana na gala moja. Mfano wa mimea au ambayo huwa na monocotyledon au huwa na gala moja, nasema ni mtama, ulezi, mahindi, ngano na mimea mingine mingi. Sifa za mimea ya monocotyledon ambayo huwa na gala moja. Sifa ya kwanza, huwa na gala moja. Tunaona kuwa mimea ya monocotyledon lazima iwe na gala moja, kama tulivyoona mahindi. Ukiweza kuikata katikati ile mbegu ya hindi, huwa ina cotyledon moja. Ni tofauti na kukikata mbegu ya maharage ambayo inaweza kugawanyika katika vipande viwili. Sifa nyingine, huwa na vena zilizo sambamba kufuatana na urefu wa jani. Pia tunaona kuwa kumbe aina ya mimea monocotyledon pia huwa na vena ambazo ni sambamba, tofauti na mimea ya dicotyledon. Pia sifa nyingine, huwa na mizizi ya nyuzi nyuzi inayoota kwa pamoja kwenye kitako cha shina. Mimea ya monocotyledon pia huwa na nyuzi nyuzi inayoota kwa pamoja kwenye kitako cha shina. Pia sifa nyingine, haina mzizi mkuu. Mimea yote hii ya monocotyledon huwa haina mzizi mkuu. Na hiyo tunakwamba mzizi mkuu ule ni ambao hupenyeza chini ya udongo au ardhi kwenda kutafuta maji, na ndio inashikilia mti kuweza kusimama imara. Lakini katika mmea monocotyledon yenyewe haina mzizi mkuu, bali huwa na nyuzi nyuzi inaota pembezoni mwa nini, mwa shina. Baada ya kuangalia mada yetu ya viumbe hai na tukaangalia vipengele mbalimbali, na tutamalizia kwa kuangalia zoezi lifuatalo. Namba moja, nasema eleza maana ya viumbe hai. Hapo tutaweza kueleza maana ya viumbe hai kama tulivyojifunza toka mwanzo. Swali la pili nasema ainisha makundi makuu ya viumbe hai, na swali letu la mwisho linasema kuwa kwa kutumia mifano eleza sifa kuu saba za viumbe hai. Na hapa pia tutaweza kuelezea sifa kuu saba za viumbe hai kama tulivyojifunza mwanzo.